kugombea ugavana wa Bomet. Eneo bunge la Sotik, kaunti ya Bomet. Sasa je? Salama sana. Yeah. Tunawasili katika makao ya Dr. Joyce Laboso, siku ikiwa bado changa. Tayari wageni wamefika kwake kusema wanayotaka mwakilishi wao kujua. So they feel very free to come. It's a routine. It's not a you know, a by appointment and what. You'll find on average 200 to 300 people will be here on a Saturday morning. Okay, I try to tell them now, let's do it on Saturday, allow me on Sundays to go to church. As of that opinion, say aye. Bungeni ni naibu speaker, mwanamke wa kwanza kuwahi kushikilia nafasi hiyo. Nyumbani ana majukumu ya ziada. I am a mother of three boys, two of my own and one of my late sister, who is now a teenage boy. He's going to fourth form now, and the other two boys have finished. One is in Australia, my firstborn, and the other one has just finished his piloting in South Africa. So he's also just now tamaking. Anajaribu awezavyo kusawazisha majukumu yake kazini na yale ya nyumbani. Mara nyingi ikibainika majukumu ya kikazi yanamwandama hadi nyumbani. I would wish to spend more time with them, but unfortunately now this is politics. So, you know, I find myself spending more time with the electorate. Hiyo si changamoto tu. Kazini pia nakumbana nazo kwa kiasi chake. Desemba mwaka 2014 kwake ndio uliokuwa upeo wa majaribu. Bunge la taifa lilikumbwa na vurugu. Wabunge wa upinzani na serikali walibadilishana mateke na ngumi kutokana na mswada wa serikali kuhusu usalama. Laboso, ambaye wakati huo alikuwa kiongoza kikao hicho, alishambuliwa na Big Gladys Wanga, mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Homa Bay. That was one of the lowest times in parliament. But I guess even that was, you know, in the end I said, okay, that is all in the line of duty, because she was not pouring water on me as Joyce. It was because of my role as, you know, as a speaker at that time. Joyce Laboso alichaguliwa kwa mara ya kwanza kuwa mbunge wa Sotik kwenye uchaguzi mdogo Septemba mwaka 2008. Alipomrithi dadake Lona Laboso aliyefariki kwa ajali ya ndege. Kabla ya kuchaguliwa kwake, Laboso alikuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Egerton akifunza lugha. Sasa anataka ugavana wa Bomet unaoshikiliwa na Isaac Ruto. Safari yenye misukosuko, tayari akipigwa vita kwa misingi ya ndoa yake. They always say, look for the weak point and really, really hammer it and hammer it and hammer it. And that is what has been happening. This fact that I am married to somebody from outside the constituency or outside the community has been what they have decided. They will hammer on it and hammer on it and hammer on it. But the question is, that should have been a point that was hammered on 10 years ago. I'm not looking to be a cultural leader, no. I want to be the governor. Safari yake ya siasa imepata jicho la Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, akituzwa hadhi nyingine katika eneo la Rift Valley ya kuongoza kampeni ya urais ya Jubilee. Kwa sasa azma yake kuu ni kukifanya chama cha Jubilee kuwa maarufu licha ya changamoto kutoka kwa chama cha Mashinani. Jeff Kirui, makala ya Mwanamke Ngangari, KTN News. Be your own boss. You've experienced the summits, you have learned to earn, and now, are you ready for Kenya's biggest?